Cindy or Cindy Bay or whatever you call yourself, I want to talk to you right now. The characters you have or the characters that you are portraying out here resembles that Chira had before he joined the Understars. My sister, you have exposed them. You have made us know what they do. They have known now you cannot close your mouth. They have known now that you cannot keep a secret. They have known that which kind of human being you are. They are going to avoid you. Just like they did to Chira. He was so lousy. He was talking too much. He could not keep secret. Every time he was opening his mouth and speaking, and nobody listened to him. They decided to sideline him. They blocked him and behaved as if they don't know him. At the end of the day, they ended up killing him. And we are yet to know who did it. My sister, avoid everybody around you now. They will finish you the same way they did to our brother. You are a very good woman. And the challenge that you gave them is that apart from what I do, this is what I've done to my mother. This is what I've done to my family. That was a challenge, and I yet to wake up from that shit. Work on your family. Wapende familia yako. Walinde familia yako. Wachana na marafiki. Anybody that you have around is now a suspect. Watakuja kukumaliza. Wamekuja kujua kwamba you cannot keep a secret. They have got your pictures you took with them. They have got everything you did with them. And the very day utaaga dunia, they will start posting. I was with you in Mombasa. I was with you in Kayole. Oh, tuli nini na nini. Avoid everybody. Now go back. You have said it's enough. Tumekusikia. I decided to use Swahili for you to understand me better. Guys. Ati tunaweza sema uende utupwa kwenye wengine utupwa. Kwa hivyo wakati watu wanatesea huku maagent ukuwa aware. Kwa hivyo au maagent ukuwa informed before mtu hata aende atupwe mahali hama auliwe na waajiri wake. You know, sometimes guys inakuanga sad. Imagine unapitia mangumu kwa nyumba ya Mwarabu. Kama huyo ni msichana alikuja akaanza kusumbana na mwajiri wake. Alipwi chakula ni shida wanasumbana and then aka pigia agent. Sasa agent, ya aliamini boss wake. Imagine, my agent wenye wako huku, hizi maofisi za huku Saudi, my agent wa huku, wana kuanga wa Egypt ama wa Arabu. Sawa, wa huku Saudi. Now imagine, the only person mwenye mnafaa kuelewana ni agent wa Kenya because agent wa Kenya ni Mkenya. But agent wa Mkenya, agent wa Kenya mwenye alikuleta anapigiwa simu na ofisi ya Saudi, na anaamini ofisi ya Saudi ambayo inaraniwa na Waarabu na anaamini mwajiri wako. Wewe mwenyewe haizi kuamini ukimwambia unateswa unanyimwa food ukimwambia salary imechelewa. Instead anakudreaten. Imagine guys. Imagine. Ati tunaweza sema ufungiwe. Mimi hata nimeshtuka because guys mnakumbuka kama story ya dem alikuwa anaitwa Justina anaitwa nani? Your cow something kuna mama nilisaidianga 2 years ago ama last year but one aende Kenya alikuwa amekaa Saudi 10 years. Sikumbuke jina yake vizuri kwa hata hiyo story ilishaka na mimi nikimaliza story wanasahau. Huyo mama alikuwa amefungiwa for 10 years now nimeshtuka because it's like pia tukifungua kwa hizi manyumba wa maagent wetu kuwa aware of it and it's like wanalipangwa sisi tukue tufungiwe huku in a way that hatuwezi toka. Hao ndo watu wanatuleta huku. Na kila wakati tuanza kujiuliza kwa nini waajiri wanatreat vibaya hivi guys. Kumbe ni maagent wetu wa Kenya na ni wanawake. Imagine mwanamke akiambia mwanamke mwingine hivyo. Si ni uchungu guys. Like mwanamke ana mwenye anafaa kukuamini. And again guys, Syria hizi manyumba ni ujue what brought you here. Before utoke Kenya,
huwa unajua nini kimekuleta huku. Because sometimes, wengi wetu tunafanyanga vitu zingine funny funny, we will push our maagent hata kuongea vibaya juu ya hasira. In a way that hata ingekuwa ni wewe mtu amekupush, ungeongea bado vibaya juu ya hasira. Tukikuja huku, tuanga unajua nini imekuleta huku. Huku si kukuja starehe, huku si kukuja picnic ama sijui whatever tour ama sijui whatever. Huku unakujanga kazi. Ukikuja huku, usianze kusema utaki kazi. Because mimi nimepitia hizo issues mingi. Kuna some people na connecting kazi. Na mtu akikuja kazi anaanza kuniambia Suzi sitaki kazi, nataka kurudi. Like utaki kazi unataka ni kunyonyeshe. Utaki kazi na yetu mtu usha kushungulikia everything. Utaki kazi na umesign contract. So ni vizuri mtu ukitoka Kenya uko unajua the consequences of kusign contract na the meaning of work under contract. When you are working under contract, huwezi acha ile kazi. Not unless umekuwa mgonjwa ama umekufa. Hizo mbili ndo zinazafanya hiyo ile contract uiache without kumaliza. Uko mgonjwa in a way that huwezi fanya kazi tena. But kama uko mgonjwa unapelekwa hospitali, unatibiwa, unapona, unaendelea na kazi. But kama umekufa ama umeumia in a way that huwezi endelea na ile kazi, ndo contract inaishanga. Otherwise, kama uko mzima na ulisign contract, guys wenye mko Saudi ama wenye mna plan kukuja, if you signed that contract, whether you signed or you didn't sign, whether ulisainiwa na agent wako, whether kulienda aje, wewe ndo umesign contract, iko on you. Unafaa kujua sheria zake. Contract huku inakuanga 2 years. Na boss wako amespend pesa mingi sana kukuleta huko 2 years. So kukuja huku, fanya kazi, usikuja huku siku 3-4, uanze kusema, mimi sitaki kazi, nataka kurudi Kenya na nitajilipia ticket. Kukuja Uarabuni is not all about ticket. Sawa, kukuja Uarabuni is not all about ticket. Mwajiri wako anaweza kuambia hivi, nitakulipia ticket. But nataka unirudishie pesa nilikuprosesia kukuja huku. Utaafford? No, utaafford kurudisha pesa ilitumika on you ndo ukuje huku. These people spend a lot of money. Na ukiona mwajiri wako sikutambia mwajiri wako nataka kuenda nyumbani before contract iishe na akasirike. Just know that akona every right ya kukasirika. Because ameekelea pesa mingi because of you. So usimu disappoint. Ukikuja huku chapa kazi, kuja huku ukijua kabisa kabisa nitarudi Kenya after 2 years. Liwe liwalo. Nichoke na kazi, niende niboeke. Huku hakunanga kuboeke. Sasa utaboeka aje kwa njia wenyewe. Like, unaweza boeka ukiwa Nairobi, ukiwa wapi, around Kenya, na within Kenya. But, ukishafika huku guys, hakunanga kuboeka na kazi. Ati nimechoka staki kazi, utaki kazi. Ndio kusema nini. Huyo agent alikuwa anaongea na hasira sana, manake huyo msichana pia hakukuwa mgonjwa. Ni ile tu ataki kazi. Ataki. Wakati mwingine pia tunapeanga hawa watu ad time ya kuwapush waongee vibaya ma agent. Na agent wenye wanaongeanga vibaya ni wanawake. Agent wanaume ukimpush aone umemsumbua sana, they will block you. Agent wanaume wabishanangi, wanakublockingi. But agents wanawake before wakublock, they will talk bad, they will talk nonsense, watakuongelesha in a rude way. Okay, so kama uko huku guys na una feel like giving up, imagine you can't. I'm not here to motivate you, but imagine you can't. According to your contract, you can't give up. If boss wako ni mzuri atakuruhusu uende, well and good. If uko na cost ya kurudisha mwajiri wako ile pesa alispend on you, it's okay. But contract ni contract. Hata wenye wako Kenya wanafanya under contract. Munaonanga Kenya wa China wanakujanga kujenga barabara. Au wa China wanakanga hadi barabara iishe. Awarudingi kwao. Because wali sign contract. Si ati sababu serikali ya Kenya inawafinyilia washinde hapo. Mm-mm. Ni because they signed a contract na lazima itimizwe. Do you know unaweza shitakiwa na mtu juu ya kuvunja contract? Do you know contract iko na sheria zake guys? You can't just wake up one day and decide to the atistaki kazi, nimechoka, yet you signed a contract. Mwajiri wako anaweza kushtaki. Hata wale watufanya kwa makampuni kubwa kubwa. Okay? Hata kina, wale mnaonao kina Songo, kina Gashagua, uwe mtu akiamuka tu asubuhi aseme sitaki kazi, that person can be
pelekwa to court. Wanaweza mpeleka kotini. Okay, mtu atangi kazi venye watu fikiria guys. Hii ni kazi ya nyumba najua, wewe wewe tunadhaningi kazi ina sheria, but bado hii ni kazi iko on someone. So fanya kazi tu yenye cha muhimu tu focus na kitu likuleta huku, omba Mungu akutie nguvu day by day. Contract inashanga haraka sana mtu akishazoea. Ukishazoea contract yako itaisha haraka na hata hautahitaji kutusiana na hao agent. Kumiliani tu. Sasa imagine agent anaanza kukutukana hivyo kuongeza vibaya hivyo, anakuongezea hasira times 10, anakuongezea roho chafu sijui uchofu times 10. Si ari tu ngangane. Si ndio?